Na kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya kaunti ya Migori imetoa tahadhari kwa wenyeji wanaoishi katika mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo la Isebania kuzingatia usafi kufuatia mkurupuko wa kipindupindu katika eneo la Tarime nchini Tanzania. Haya yanajiri baada ya mtu mmoja kuambukizwa ugonjwa huo alipozuru eneo hilo kuhudhuria mazishi ya jamaa yake katika taifa hilo jirani. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya kaunti ya Migori Julius Nyerere, mama huyo alipatikana na ugonjwa huo baada ya kuwasilishwa katika hospitali ya Bugumbe, kaunti ndogo ya Kuria Mashariki. Kwa sasa ametengwa huku akiendelea kupata matibabu zaidi. Nyerere ameongeza kuwa amewatuma wahudumu wa afya katika maeneo tofauti ya kaunti ya Migori ili kusaidia kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. We cannot rule out cholera outbreak in that place because in the neighboring country Tanzania around Tarime district there is cholera outbreak. So the only challenge we have is border surveillance because our people can only concentrate within Kenya. But we are on alert and we are doing what it takes to ensure that there is no cholera in Migori.